Ili uwe kwanza kuona video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii na uklik alama kengele itakayotokea. Asante. Mimi naitwa Asmani Mrisho. Sasa mimi nasikia mambo yanayoongelea sijugu na nini masuala ya uwanja wa ndege. Sasa huo uwanja wa ndege unasaidia watu wote, wa Tanzania wote na wageni wote. Na isitoshe hapo kwetu kuna nani uwanja nani kuna burigi ambayo ni hifadhi ya taifa. Na hiyo kuna baadhi ya watu watakao kutoka mataifa ya nje kuja kufanyaje? Kuja kunani kutalii. Sasa unataka watoke Dar es Salaam kwa gari na wakati hapa wenyewe wale wanaokuja sana wanaleta mapato. Sawa. Sisi vijana tunanufaika kwa sababu utafanya biashara. Utafanya kazi ya taxi. Yaani ukiwa na taxi yako unaweza kupeleka wateja. Kama uwanjani kuna peke wateja wageni wakija unaenda unafanya biashara yako fresh. Haya, afanye biashara dogo dogo. Tunafanya biashara kwa uhuru. Sawa. Wale wageni wanapokuja wanatufanya sisi na mjoto fanya uchangamke. Kwa sababu sasa hivi tunafanya biashara ya uhuru bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Ina maana nguvu zako mwenyewe. Sasa cha kushangaza wanaolala sasa wale ndio wanaopiga kelele. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu angeendelea kutuongezea vitu vingine ili nchi yetu iendelee. Kiuchumi sasa kutokana na vitu hivyo ambavyo vimewekwa kwa wilaya hii ya Chato vitakuni wewe unahisi unaweza kunufaika navyo vipi? Ah, mimi nitanufaika kwa sababu nitafanya biashara vizuri na nitaendelea kwa sababu wale wageni wanapokuja wanatuletea hela. Ni wakija wanatuletea ni wanatuletea pesa. Huo uwanja utaleta watu. Na ukileta watu lazima sisi wenyeji tukafanye tukawapokee. Haya, na hiyo hifadhi wanapokuja wageni lazima watalala hapa guest kwenye guest zetu. Watanunua maji. Watafanya mizunguko ambayo itatufanya sisi tupate maendeleo. Kwa mimi sioni cha ajabu cha kuona kwamba eti sijui kakosea hajakosea. Sasa wewe kama kijana una wito gani kwa vijana wenzako? Ah, mimi kitu ambacho ninahitaji kwa vijana wenzangu ninawaomba wajitume, tufanye kazi kwa nguvu kama rais wetu anavyosema. Masuala ya kulalalala kusikiza mambo ya ovyo ovyo tuache kabisa. Tutafute pesa, pesa zipo kizitafuta. Tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii na uklik alama kengele itakayotokea. Asante.